Wakazi wa eneo la Oyani, kaunti ya Migori, wanalalamikia hali mbaya ya soko la Oyani lililojengwa miaka 10 iliyopita. Wafanyabiashara pamoja na wateja hao wanalalamika kuwa soko hilo ni chafu, halina mwangaza wa kutosha na hakuna usalama pamoja na kuwa na hali mbaya ya barabara. Wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti hiyo kuharakisha shughuli ya kurekebisha hali hiyo kwa nini inaathiri pakubwa biashara zao. Soko yetu ya Oyani East Kanyamkago haiko ina condition yenye inaweza saidia watu hapa. Chakula inauzwa na ukiangalia pale utapata dumping site iko, uwezi jinunua chakula penye dumping site ito iko. Sasa naomba serikali ya uchila yako itusaidie, itutengenezee hii soko. Mwanzo alianza kuitengeneza ku rehabilitate, akapiga rangi hii choo ikapigwa rangi, lakini baadaye mheshimiwa wetu na Manogola alimuomba kama anafungua soko aisement aiweke inaitwaje, aiweke slab upande wa soko. Soko ni chafu, hatuna usafi. Sasa tunaomba mheshimiwa wetu ashikane na mheshimiwa wetu mdogo na Manogola tupate usafi wa hapa hii soko, kwa sababu wamama wengi wanauza hapa na uchafu iko kila mahali, kila mahali. Wamekuja hapa wanataka kutengeneza soko na maji inakuja inaingia tu kwa kiosko. Sasa watu wa kiosko wanalia sawa sawa. Halo? Watu wa kiosko wanalia wakina mamobama. Kiosko inajaa na maji yote. Inaenda na nyanya. Maji ikikuja afadhali wangeweza wacha tu hii soko vile imekuwa. Hatuna choo, hatuna security, hatuna taa. Hapa tunaibiwa kila siku. Uwezi acha duka yako au hoteli yako bure juu hatuna security. Tunakuomba kwa heshima yako na ridhi, tunakuomba tena, tunakunyenyekea kwa roho zako na dhati zote, tunakuomba utuletee dumping site. Nimeomba in the matter insecurity around Oyani region, I as the area MCA when we were doing budget, I allocated quite a chunk of money to ensure that we raise the lighting status of this market. There is a floodlight that is to be erected in that market, budgeted for around 2.6 million. What I was requesting the department to hasten the process so that whoever was given that tender